Asante sana Oparanya. Na Oparanya alikuwa amesema pesa isipokuja you shut down the counties. Ulisahau kidogo magavana kuapa advice. Na tena ni watu tumepigania ile mambo ya one man, one vote. Si tunataka usawa. Sasa nataka niwaletee jamaa kutoka Western. Unajua huko sisi tunalima mahindi, si ndio? Na tumesikia unga inashuka. Walisema last week itashuka this week. Hapa Muranga unga imeshuka? Imeshuka kweli? Sasa tunawaambia tunangoja by next week kama haijashuka maandamano yaendelee asiendelee. Muko tayari tufanye maandamano? Tuweke pressure unga ushuke. Lakini nasikia wamekimbiza mahindi yamefika hapa Mombasa. Tunataka tujue and we want a full disclosure from the government of the Republic of Kenya because they owe the people of Kenya a duty of care. Lazima tujue hayo mahindi yametoka wapi. Lazima tujue quality ya hiyo mahindi. Tujue kama GMO ama si GMO, si ndio? Ama nyinyi mnataka mletee vitu ya sumu hapa? Lazima serikali declare ile mahindi imefika Mombasa is it GMO or non-GMO. Tuko pamoja? Na huyu wajakoya hako na maneno wacha kuja waambie amestudy mambo ya GMO kabisa. Karibu wajakoya, karibu.